Kwa majina ni Harriet Rashid Rasi, nina miaka 46, ni mama wa watoto 7 na mjukuu mmoja. Kazi yangu ninayofanya ni mwanabiashara wa samaki na karanga samaki nikiuza. Mwaka juzi 2020 ndio nikapata msaada wa mtoto wangu mmoja ambaye sasa hivi yuko form 4 anamaliza, ako Nyeri Otaya Girls. Alafu kufikia 2021 nikajiunga na Table Bank ama tuseme Silk. Na ninashukuru hiyo chama imenisaidia. Kwanza tulianza kwa tunabwaga kwa kila mwezi, unasave, unakopa, mwisho wa mwaka unavunja, unachukua chako cha wenyewe unarudisha. Mwaka huu tukaona ni tamu zaidi, mpaka tukaona ni heri tucheze kwa nini mwezi mara 4. Kila siku ya Ijumaa tunakutana hapa, tunasave, haya, unakopa, unasaidika. Hata nikiwa hapa sina shida, kwa sababu nikiwa nimekosa kaunga nyumbani nakuja hapa nachukua, naenda nuna chakula na watoto shuleni wanaendelea kusoma. Imenisaidia kwa hiyo biashara yangu ya kuuza samaki, hasa mahali nikiona kama imeenda chini ninakuja ninachukua ninaenda inua. Na hata upande wa shule inanisaidia sana, watoto wangu hawajalala nyumbani. Miaka iliyopita kabla sijajiunga na hii elimu nilikuwa na maisha ya shida sana. Nilikuwa na maisha kuhangaika. Yaani mtu ambaye najiona ni mtu ambaye na yaani najipata ninateseka. Kila nikipiga hatua naona sisongi. Lakini tangu nilipojiunga hapa nimeona mwangaza mkubwa. Kwa sababu nikienda mahali nikiwa ninaona nimegonga ukuta, nikija hapa nikipata mashauri kwa mama Wamboi, ninaona akili yangu inatulia. Kwa matumaini yangu ya Desemba, ninaona kwamba kwa sababu mwaka jana nilitoka na 17,000. Nitoka na 17,400. Sasa mwaka huu niko mbio nione ikifika Desemba at least nitoke na 30. Hiyo kufikia hiyo 30. Yaani ni bidii za ile saving venye nitasave. Nazimia kusevu 5,000 kwa mwezi. Sahii niko kwangu lakini sijajenga vizuri vile. Kitaka kujiona nami naishi vizuri. Niko naishi kama nyumba ya ghorofa hivi. Ama hata kama si nyumba ya ghorofa lakini niwe nimejenga kama yani self. Na kwa kulala nyumba hiyo nzuri ama ya ghorofa ama yoyote ile lakini nzuri ni bidii zako mwenyewe mwanadamu. Na kwa sababu niko na bidii na imani Mungu hataniacha. Ninataka nipanue hiyo biashara. Kama nitakuwa na ya hiyo samaki, niwe niko nayo na pengine pia niwe na mlango nimeka makaa, niwe na yani nauza bidhaa tofauti mbali na samaki. Ili mteja huyu akija asipite. Akija wa samaki apate, akija kutaka makaa kapike apate, akitaka wa tomato apate. Hiyo shilingi siruke, icheze tu hapo hapo. Ningependa kuambia kwamba wasife moyo, kwa sababu hakuna watu ambao wako sawa. Sisi wanadamu tuko kama vidole. Kila mmoja akona na kiasi chake cha mapato. Lakini hata kama biashara yako ni ndogo, unaweka hazina ndogo, na kadri unavyoweka hazina ndogo, unaweza kukuta tu umevuna kitu kikubwa. Maisha yalikuja katatizika hii mambo na corona. Sasa wengine kama ni vibarua vya kubahatisha, basi ikipigwa na wimbi kidogo inamalizika tayari. Lakini nitujipe moyo, tujikaze. Sasa tumeona hii chama ni nzuri, imetutoa mbali na imetusaidia. Nimepata marafiki wa kutiana moyo na pia nimepata familia ya kunitia moyo. Mbarikiwe sana.